Na viongozi wa baraza la kidini kaunti ya Kwale wamerai waumini kufika kwenye vituo vya afya na maeneo mengine ambapo chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 zinatolewa. Hii ni katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona na kuhakikisha taifa limerejelea hali ya kawaida. Wakiongozwa na Sheikh Aman Mwachirimu, viongozi hao walipokea chanjo katika eneo la Diani. Wametaka waumini kuondoa dhana kuwa chanjo hiyo ina madhara. Hata hivyo, wametaka wizara ya afya kuelekeza msimamo wake kuhusu kuwanyima huduma wale ambao hawatakuwa wamepokea chanjo kufikia tarehe 21 Desemba mwaka huu, wakitaka muda huo kuongezwa. Chanjo ni miongoni ambayo itaweza kutusaidia sisi wa Kenya na wengine walioko katika ulimwengu mzima, kwa sababu kuna nchi nyingine zimeanza, na pia tunaona kwamba shughuli zao zimeanza kujenga taifa lao ama kujenga mataifa yao. Kwa hivyo pia nasi, mimi pamoja na wenzangu, tunasema kwamba ni kweli chanjo iweze kupatikana kwa wananchi wa Kenya. Tunataka kwamba isiwe kwa haraka kama vile ametangaza kwamba ni kipindi kichache. Tunaomba tuweze kupatiwa kipindi kirefu kuweza kuzungumza na wengine, kujitayarisha. Tumehimiza wenzetu wale ambao hawakudungwa, ndio tumewalete mahali hapa leo ili waweze nao kupata hiyo sindano, waweze kwenda kueneza hiyo injili uko mbalimbali kule wametoka, Kinango, Mwananyamala, uko kote Lungalunga, waweze kwenda kueneza. Tunataka kuwarai watu, maana hata sisi sasa hivi tumekuja hapa kudungwa kama viongozi wa dini, ili wale wafuasi wetu waone ya kwamba viongozi wao wameweza kudungwa na tumeweza kufundishwa, na kwamba nyingi ni miss, maana tuna wenzetu hapa wameshadungwa, wanaenda tu miezi mingi, wengine wamepata ya pili na hakuna kitu wanasikia.